Karibu. Asante. Amina, wifi yangu, mbona unakuwa na mawazo mengi kiasi hiki? Kulingana na hali halisi ilivyo kwa sasa, hauna budi kupiga moyo konde na uangalie ajayo. Sophie, huu mwiba unakera na kukereketa. Nakuelewa vizuri sana dadangu, lakini siku zote mbele amuua ila haki yake umpe. Na labda kukumbusha kitu kimoja, yule ni babako mzazi, ana mamlaka na haki zote za kuamua kitu chochote juu yako. Kwa hivyo hauna budi kumsikiliza na si vinginevyo. Ila sio kwa hili. Pole sana wifi yangu, nakuhurumia kwa kweli, ila kwa sasa sina lingine la kukuambia. Kuja mimi nikuache. Karibu. Sawa, kwa heri, ila Ahmed akinisalimie sana. Bye bye. Yani, ungelijua jinsi gani moyo wangu unavyokupenda. Na sio kwanza sasa tu. Toka tulipokutana, mapenzi yangu kwako hayajapungua hata dakika moja. Oh, kweli babe? Ndiyo. Nafurahi kusikia hivyo. Na Sophie, ningependa uwe wangu. Yani, sitaki kabisa ni hata dakika moja niamke nikose usoni wangu. Wow, nafurahi sana kusikia hivyo mpenzi wangu. Sophie, yes, I will.